wanakuja aje? Wanapita hapo mama. Poleni sana. Pita hapo. Wewe, hapa kuna nini? Hapa kuna oh, kuna mtaro eh? Yeah. Sawa. So ni athiriva wanasema imebust eh? Eh. Yeah. We bust. Bust. Imagine Nairobi, Nairobi. Hapa si Mushada. River Zoya. Hii si Zoya ama River Yala. Hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi Kariobangi Estate. Nairobi Kariobangi Estate. Mayo we peny General Ogola ameamua kulia. Wewe sikilieni mtoto.
Hey,